تعالى أنتوزيش القبولية katika صلاة هي صلاة العشاء siku ya kwanza ya Ramadhani, siku ambayo kila Muislamu anatamani aweze kushiriki katika Ramadhani. Lakini kwa kudura zake Allah subhanahu wa ta'ala, kuna wengi miongoni mwetu ambao hawajahudhuria kwa sababu wamefikiwa na umauti. Kwa hiyo sisi ambao tuko salama tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. An Salman radhiyallahu anhu qala, Salmani anaeleza anasema, khataba Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, alitukhutubia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, akhiru yaumi min Shaaban, mwisho wa siku ya Shaaban. Akasema, ayuha nasu, enyi watu, qad adhallakum shahrul adhimul mubarakun. Anaeleza mtume kuambia watu, hakika Allah amekuleteni mwezi mtukufu, mwezi wa baraka, bali mwezi wa Ramadhani. Aliyazungumza Rasulullah siku ya mwisho katika Shaaban, kana kwamba anawazindua Waislamu wajiandae kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani na waweze kutekeleza ibada za aina mbalimbali. La'allakum tattaqun, ili wapate kuwa ni wacha Mungu Waislamu. Mwezi wa Ramadhani unamsababisha Muislamu kuwa mcha Mungu kutokana na zile ibada anazozifanya na mambo mengi ambayo anoyapata katika vinywa vya wanachoni kutoka ndani ya Qur'ani na Sunna bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema mwezi huo ni mtukufu, shaharun fihi lailatul qadri khairu min alfi shahr. Anasema siku ambayo mwezi huo ni mtukufu kwa sababu kuna usiku wa cheo unaopatikana, ambao usiku huo ni heri kuliko miezi 1000. Shaharu ja'ala Allahu siyamahu farida, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amejalia na kufanya saumu hizo kuwa ni lazima kwa kila Muislamu. Saumu sio hiari, ni lazima. Mwezi mtukufu Ramadhani Waislamu wafunge, na kila Muislamu aliyokuwa ni baligh aweze kutekeleza ibada ya saumu, lazima. Na asipofanya hivyo atakuwa amekufuru, amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema, kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan. Allah anawashangaa Waislamu, anawashangaa wanadamu, kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan, vipi mnamkufuru Mwenyezi Mungu nyinyi wanadamu, hali ya kuwa nyinyi mlikuwa ni wafu, hamtegemewi kuletwa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anamshangaa mwanadamu anayemkufuru. Fa ahyaakum, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala huyo aliyekuhuisheni kutoka katika matumbo ya mama zenu mkaletwa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, mnakula rehema za Allah, mnakula riziki za Mwenyezi Mungu, lakini nyinyi wanadamu mnaendelea kumkufuru Allah. Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata.
فأحياكم أكاكوشيني ثم يميتكم نكشا أتاكوفيشيني الله سبحانه وتعالى نكوكوفيشيني مونيزي مونغو نلازم أوفي ومن آدم كيف تكفرون ذيبنا مكفر مونيزي مونغو ثم يحييكم ثم إليه ترجعون نكشا الله أتاكوفوفويني بعد أكوام مكوفا البعث كففوليو عن جامبو لتكالو توكيا كوانا دام هو إعادة الإنسان من القبر روحا وجسدا سيو كوانبا ويوكيفا مسلم يا كوانبا مامبو ياكو يمكوشا بانا utafufuliwa wa i'adatu linsan min alqabri atarejeshwa manadamu kutoka makaburini atapewa kiwiliwili chake roho yake kama alivyokuwa duniani vipi mnamkufuru Allah ameleta mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuweze kujisafisha waislamu kwa tujisafishe kwa Allah ameifanya saum kuwa ni jambo la lazima kwa kila mshilamu kufunga wakiyama laila tatawuan na kusimama visimamo vyake vya sunna kusimama visimamo vyake ni sunna mtu akasali salawat sala za tarawih ni sunna na unapofanya sunna we unapata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala lakini leo waislamu nakimbia kabisa kufanya ibada za tarawih bado vijana wana afya ya kufanya mambo makubwa katika uislamu lakini leo vijana wote wamechoka inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kwa hiyo tarawih ni sunna na inatakiwa waislamu wasali sunna hizo na ukiangalia katika mji wa Makka wale ndugu zetu ni maansar lakini hawasali raka 11 ukifuatilia wanasali raka 36 waarabu wale lakini sisi hata zile 11 ambazo tunasema ndizo alizosali mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu wanashindwa wewe utasali lini muislamu ikiwa sio ramadhani hauna swala kabisa lakini ramadhani inaingia mpaka zile sunna ambazo zitakuja kusababisha wewe na yale mapungufu yako yote Allah akukamilishie hautaki kusali zile sunna wewe amejalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala visimamo vya tarawih kuwa ni sunna ومن تقرب فيه بخصلة من الخير نا yote atakayejikurubishia akafanya jambo lolote la kheri ndani ya Ramadhani kana kama ada fariba atakuwa kama kwamba ametekeleza ibada ya fardhi tofauti na miezi mingine ukafanya jambo lolote la kheri Allah anakulipa kana kwamba umefanya fardhi umetekeleza jambo la lazima kuliko miezi mingine kwa ni lazima katika masiku haya tuweze kufanya khairati za aina mbalimbali dukumbuke ya kwamba tutakufa na tutaulizwa kwa Allah waman ada faridatan fihi kana kaman ada 70 faridatan fima siwahu na yule atakayetekeleza ibada ya fardhi ambayo ni lazima kwa mujibu wa taratibu za Uislamu ugatekeleza fardhi moja Allah anakuunganishia kana kwamba umetekeleza fardhi 70 fardhi moja Allah anaifanya kana kwamba umesali fardhi umefanya fardhi 70 kheri iliyoje huo ndio utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani anasema mtume huwa shaharu sabrun ni mwezi wa kufanya subra ni mwezi unaomfundisha mwanadamu kuwa na subra katika maisha yake
وصبر ثوابه الجنة na subra yoyote humpa thawabu mwanadamu kumpeleka katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa sharu sabru ni mwezi unaofundisha subra. Ndio maana Allah akasema la'allakum tattaqun, mweze kuwa ni wacha Mungu. Mtu anapofunga akaja mtu akakusumbua, lazima umwambie ya kwamba ana saimu, akagutukana wewe usimjibu, manake unafundishwa subra. Useme ana saimu, mimi nimefunga. Unamkumbusha kwamba wewe umefunga, hautaki ugomvi. Na mafundisho hayo yanatakiwa endelee katika maisha ya Muislamu. Ndio Ramadhani inatufundisha uchamu. Ufanye subra. Tena unafanya subra yale ambayo ni halali katika siku ambazo sio za Ramadhani. Unaamua kuidhiki nafsi yako kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu. Sile mchana hali ya kuwa halali, lakini ndani ya Ramadhani inakuwa ni haramu. Vipi unaweza kutekeleza hayo lakini bado unaendelea kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ambayo unaweza kufanya subira kuyaepuka? Wao mwezi mtukufu Ramadhani ni mwezi wa subira, na anayefanya subira katika maisha yake anapata thawabu, na thawabu hizo zinampeleka katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Washarul muwasatun ni mwezi unaofundisha ukarimu, watu kusaidiana. Lakini leo wallahi unashangaa Waislamu, sisi wakati bado ni wadogo tulikuwa tukiona ukarimu wanaoonyesha Waislamu kila sehemu. Waislamu walikuwa na desturi ya kukutana mahara pamoja, wote wanafuturu pamoja. Ulikuwa ni ukarimu wa hali ya jumno. Lakini taratibu hizo zimekwisha katika Waislamu, katika umma wa Kiislamu zimepotea. Kwa wazee wetu walifanya mambo hayo mno. Walikuwa wanaonyesha kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa watu kuwa pamoja, watu kusaidiana. Lakini leo mambo hayo yamepotea. Turudishe suna hizo Waislamu ili tupate thawabu nyingi na tuweze kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwezi ambao unatufundisha ukarimu, kwa sababu shaharun yuzadu fihi rizqul mu'min fihi, ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anazidisha riziki kwa Waislamu. Ni mwezi ambao Allah anazidisha riziki mno. Kwa nini siwe mkarimu wewe Muislamu? Na hofu ya nini? Man fatara saibun kana maghfiratan li dhanbi, na yote atakaye mfuturisha mtu aliyefunga, wallahi kitakuwa amepata kitu cha kufuta madhambi yake yote aliyofanya. Aliposema hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakasema, ya Rasulullah, tunatamani sote tuweze kupata ujira huo ya Rasulullah. Laisa kullana yajidu ma yaftiru saimun, sio kila mmoja miongoni mwetu ya Rasulullah anaweza kupata cha kumfuturisha aliyefunga. Tunatamani ya Rasulullah tuweze kufuturisha watu tupate thawabu hizo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume akasema, yu'ti Allah hadha thawab, atapewa thawabu hizi, man fatara saiman, atakaye mfuturisha aliyefunga, ala tamratin, juu ya tende moja. Angalia thawabu zilivyojaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tende moja, ukatoka nyumbani kwako na tende tatu,
ukagawa tayari memfuturisha mtu napata thawabu. Mwezi mkubwa. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema yule atakayefikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukaondoka, hajafutiwa madhambi yake, ameangukia pua. Lakini wallahi unashangaa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Darasa zinaendeshwa katika baadhi ya sehemu nyingi, lakini wallahi Waislamu hawahudhurii. Hawataki kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiani mkubwa. Kwa ukampa mtu tende moja, unapata thawabu sawa na mtu aliyofuturisha mtu akara na akashiba. Au ala shurbati lima, au kachukua maji ukampa mtu aliyefunga. Ukitoka nyumbani kwako, njoo na chupa zima, chupa mbili, chupa tatu, unagawa, unapata thawabu. Uislamu unatufundisha ukarimu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unatufundisha ukarimu, na haya mafundisho yote yaendelee katika umma wa Kiislamu baada ya Ramadhani. Sio Ramadhani kisha kila mtu ndiye akwake, hapana. Ndio maana Allah akasema la'allakum tattaqun, muweze kuwa ni wacha Mungu mpate ucha Mungu. Miaka mingapi ya Ramadhani inatupitia Waislamu, hatui wacha Mungu. Manake zile swaumu zetu yawezekana hazijakubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri sote, tuweze kupata thawabu tunazostaraji kupatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, tujitahidi kuwa ni wenye kuwahi, kwa sababu katika msikiti huu mkuu Aljumaa tumeweka taratibu mashehe wao wanazungumza sana kabla salatu al-Isha. Wamepangwa mashehe wanaanza saa 2 na dakika 35. Atakuwepo shekhe aki